Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza ningesema kwamba natoa pongezi kubwa sana kwa hawa mamama walioifanya kazi hii Mombasa kwa vigezo viwili. Kwanza wamezungumzia kuhusu Mombasa County, kwamba Mombasa County imefanya dhulma kubwa sana kwa kutuletea watu kutoka nje, kutokuleta ma MCA kutoka Kisumu na Lamu. Haya ni mambo ambayo hayakubaliki kabisa. Hii ni dhulma kubwa sana kwa watu wa Mombasa wafanyiwa, number one. Number two ni kuhusu rais wetu, na nimeona kwamba hawa mamama wamechemka sana na wakasema kwamba yani wamempigia Ruto kura kwa wingi na wamemtetea wakati wa kampeni, lakini matunda hawajaona, na hawasemi kwa ubaya, bali wanasema kwamba wanataka rais wetu William Samoei Ruto ayasimamie haya mambo na angalie jamii ya pwani. Na tatu ni jambo la kusikitisha kuona kwamba wanaozungumza haya mambo ni wanawake. Je, leo wanaume wako wapi? Na hawa wanawake wanazungumza wakiwa katika majumba yao. Hata hiyo national media pia nafasi hawaipati, inabidi wao wazungumze nyumbani ili nini hizi habari zisambae. Kwa hivyo inaonekana pia media hapa inacheza, kwa sababu watu wa pwani wamenyimwa. Natoa pongezi kwa vitu vivyo vitatu. Kwanza, na pia ukweli wa mambo ni kwamba tumemuona nani, rais wetu William Samoei Ruto ameitagua cabinet minister kwa vigezo viwili, cha tatu hakuwezi. Kwanza ameitagua kwa regional balance ambao tunampongeza upande huo. Pili ameitagua kwa upande wa gender balance, pia tunampongeza upande huo. Lakini jambo la kusikitisha, tukija katika ethnic balance, tunakuta kwamba watu wa Mombasa, hususan watu wa Mombasa, nafasi hizi za kuzipawa. Na tumeona, kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu tumeona kwamba Kilifi imeangaliwa, tumeona Kwale imeangaliwa based on the ethnic balance, lakini watu wa Mombasa hawakuangaliwa. Sasa ninachosema mimi hivi ni kwamba sisi Waswahili wa Mombasa tumenyimwa haki zetu, kwa sababu watu wa Mombasa wamemtetea Ruto kwa hali ya juu kabisa, na watu wengine waliwahi hata kupigwa kwa sababu ya Ruto. Na tunasema hivi, tumuomba Rais William Samoei Ruto mambo haya yaangalie, kwa sababu tukiangalia hivi sasa community za pwani, especially za watu Mombasa, hakuna community ambayo imesimama hivi sasa. Tunaona mamama kwamba wanalia kwamba vijana wanakosa ajira, na haya yote yamesababishwa kwa sababu sisi wenyewe watu wa pwani, watu wa Mombasa, hatuna community zetu wenyewe za kujisimamisha. Tukiangalia Waswahili, kitu kikubwa ambacho tunaweza kusema ni kwamba tunachofanya ni starehe nyingi, na si wote, baadhi ya watu wetu wana starehe nyingi sana. Kwa hivyo ni muhimu sana kwamba kama Waswahili tuwe na center yetu wenyewe ya kuweza kujidumu kwa mambo yetu, ya kuangalia vijana wetu kwa upande wa ilmu, ya kuangalia vijana wetu kwa wale ambao wamepotea kwa miadarati. Hayo ndio mambo muhimu sana tuangalie, kwa sababu ikiwa ni Mombasa, uchumi uko Mombasa, na inajulikana Kenya nzima wanaiangalia Mombasa kwa sababu ya uchumi. Leo iwaje leo sisi watu wa Mombasa, especially watu ambao community za Kiswahili, wametengwa kwa kigezo hichi cha kutaguliwa makabinet ambao sio katika ethnic ya watu ya Waswahili. Hili for the first time mambo haya kutokea. Kwa hivyo hatusemi kwa ubaya, tunaomba rais wetu ayaangalie haya mambo haya kabisa. Na ni jambo la kusikitisha pia kuona kwamba hawa wanawake wanazungumza kwenye majumba yao kuhusu zile dhulma tunazozipata. Tumetagua viongozi, ma MP wote tumetagua, wako kwenye bunge, wamenyamaza, hawasemi jambo lolote. Mambo ni yale yale tu, ni status quo. Kwa hivyo lazima tulete ubadilisho, na ikiwa tupeleka watu wanakwenda kule bunge bila kuzungumza, haina maana. Na hili ni lawama kubwa pia tutawapa watu wetu wenyewe, kwa sababu watu wetu wamechagua watu kwa kigezo ambacho sisi kisawa. Na pia tuwaona kwamba kura ziliibiwa, na si ajabu kwamba bwana rais kusema kuonesha zile imani kizimepungua kidogo, kwa sababu watu wetu wenyewe hawakupiga kura. Kwa hivyo ni muhimu sana tuangalie mambo haya kwa ili tuweze kupata masaidizi kwa watu wa pwani, especially watu wa Mombasa. Na inaonyesha wazi watu wa Old Town pia wanateseka sana. Tunaangalia mitaro ya maji ya machafu yanayemenea kila mahali, kila wakitia mapaipu yanapasuka kwa sababu system haijakuwa sawa. Haya ni mambo, bwana rais, tunakuomba kwamba uyaangalie, na tunakuomba bwana rais pia uangalie. Kuna wasomi katika pwani, katika Mombasa, ambao pia wanastahili kupawa kazi. Kuna watu walikuwa very loyal na wewe, pia wanastahili kupawa kazi. Wakati wa kampeni watu wamekusimamia, na wewe umesimama na sisi. Kwa hivyo tunakuomba bwana rais William Samoei Ruto uyaangalie haya mambo.
Sasa basi, tukija upande wa media, tunakuta kwamba media hivi sasa, national media, watu wanampa pongezi Raisi William Samoei Ruto kwa kwamba amefanya kazi nzuri, ambapo hata mimi pia nampa pongezi. Lakini je, tuangalie wale walioitwa kwenda kuzungumza kwenye media, je, ni watu wanaotokana na wale watu wa Mombasa ambao ni Waswahili? Hakuna hata mmoja leo hii Mswahili ambaye amepawa nafasi kuzungumza kuhusu habari ya mambo yanayoendelea. Kitu ambacho kikubwa watu wetu wanafanya hivi sasa, wanatumia social media kwa sababu wanakosa zile nafasi za kuzungumza. Na hii ndio njama ya kuumaliza Mombasa, kumaliza community za Mombasa ambazo ni Waswahili na makabila mengine ambayo yamezaana pale. Kwa hivyo tunaangalia haya mambo na tunaona kwamba ikiwa sisi hatutosimama pamoja, basi nasema hivi, watu wa Mombasa na community zetu zote zitadidimia, umaskini utazidi, tutazidi kutawaliwa, watakuja watu wapya, itakuwa hakuna tena watu wa Swahili wanaitwa wa Swahili. Kubwa letu sisi ni kulaumiana na kutiliana uhasidi, na ukinapomwona mtu amepita kwa jambo fulani ama amekosa, ameshindwa, amekosa nafasi katika wadhifa fulani, tunamzidi kumdidimiza. Haya si mambo mazuri. Kwa hivyo nasema hivi, tuamkeni watu wa Mombasa, tuamkeni watu wa Old Town. Tushaona hizi mambo yanavyokwenda. Ikiwa tutaangalia sawa, tutazidi kupotea. Na nimeona kwamba mama zetu wana complain sana kusema kwamba watoto wanakosa kupata zile CDF. Sisi wenyewe watu wa Mombasa tunaweza kujimudu na kujiangalia bila hata hizo CDF, kwa sababu hatuna community za sawa ndio tabu zote zinazozipata. Wangapi wamesoma katika mashule ambao ya zamani kama Serani, ambao zamani ilikuwa kiitwa Arab Boy? Leo wako wapi wale wasomi ambao waliosoma pale, angalau wakasema watazinua jamii zetu? Hakuna hata mmoja. Pengine ni kidogo sana wamesimamia mambo kama haya. Kwa hivyo mambo mengine tunajitakia sisi wenyewe. Ikiwa ni kutaka kuendesha Mombasa, tusio watu wa kutegemea serikali, tunaweza kujitegemea sisi wenyewe kama zile community nyingine tunapojiangalia. Tukiangalia Masisi na Sharia wanajiangalia wenyewe, tukiangalia Mabohora wanajiangalia wenyewe, tukiangalia Mabadala wanajiangalia wenyewe, wana maholi yao. Sisi Waswahili tuna kitu gani? Hatuna lolote. Ukubwa wetu ni kutukanana na kulaumiana. Kwa hivyo tuamkeni ikiwa tunataka mabadiliko, na tuamkeni tuhakikishe wale ambao wasomi ambao wamesoma ama ni maprofesa ambao walioko hivi sasa wajitokeze, wawasaidie watu wa pwani, hususan watu wa Mombasa. Community za Mombasa zimekosa ilmu, kwa sababu wale waliosoma waliopata ilmu kubwa wamekuwa very selfish, hawasimamii watu wetu. Kwa hivyo lazima tuangalie haya mambo, tusikae tukilaumu serikali, mambo mengine tunajitakia sisi wenyewe.